Mvutano unaendelea kuongezeka Mashariki ya Kati baada ya kiongozi wa Hezbollah Naim Qassem kukataa vikali wazo la mazungumzo na Israel, wakati juhudi za kidiplomasia kati ya Israel na Lebanon zikionekana kupata msukumo mpya. Katika hotuba yake, Qassem amesema mazungumzo na Israel ni bure kabisa, akisisitiza kuwa hakuna upande una haki ya kuisukuma Lebanon kuelekea mazungumzo hayo bila makubaliano ya ndani ya kitaifa ambayo kwa sasa hayapo. Kauli hiyo inakuja siku chache baada ya balozi wa Israel nchini Marekani Yechiel Leiter kufanya mazungumzo ya kwanza kwa njia ya simu na mwakilishi wa Lebanon Nada Hamadeh Moawad, hatua inayotafsiriwa kama mwanzo wa uwezekano wa mazungumzo rasmi ya amani kati ya pande hizo mbili wiki ijayo. Akizungumza pia na rais wa Lebanon Joseph Aoun, Qassem aliishutumu Israel kwa kujaribu kuwagawanya wananchi wa Lebanon. Alitoa wito wa umoja katika kukabiliana na kile alichokiita uchokozi kabla ya kujadili mustakabali wa nchi. Qassem alionya kuwa Israel ina malengo ya kupanua mipaka yake katika Lebanon na eneo zima. Alidai serikali ya waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu inalenga kutekeleza mradi wa Israel kubwa unaojumuisha ukingo wa Magharibi, Gaza na sehemu za nchi jirani kama Jordan, Lebanon, Syria na Misri. Kwa mujibu wa Qassem, wapiganaji wa Hezbollah wanaendelea kupambana na kile alichokiita uvamizi, wakati ambapo juhudi za kidiplomasia hazijazaa matokeo. Alidai Israel inaendelea kuishambulia Lebanon na kuingia katika maeneo ya kusini kwa msaada wa Marekani. Kiongozi huyo pia alipuuza mpango unaodaiwa wa Israel wa kuunda eneo la buffer zone kusini mwa Lebanon kwa kubomoa vijiji vya mpakani. Alisisitiza kuwa wakazi waliokimbia watarejea na maeneo hayo yatajengwa upya. Kila kitu kitajengwa upya. Hii yote ni ardhi ya Lebanon. Ardhi ya Lebanon haitopungua hata mita moja, alisema Qassem. Matukio hayo yanaonyesha mgawanyiko mkubwa ndani ya Lebanon na kuongeza mashaka kuhusu uwezekano wa amani, huku njia za kijeshi na kidiplomasia zikiendelea kugongana.